Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Kankono TV. Karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuzitazame nchi za magharibi. Naitwa Ramadhani Fupi. Viongozi wa mataifa ya Umoja wa Ulaya ni kama vile wameanza kuwa na hofu kuhusu vita vinavyoendelea kurindima katika eneo la Mashariki ya Kati kati ya Israel na Iran, huku baadhi ya viongozi hao wa magharibi wakipeana tahadhari ya kwamba waache kuingilia kati mzozo huo, la sivyo watasababisha hali kuwa mbaya zaidi na hata kushuka kwa uchumi katika mataifa mbalimbali ulimwenguni. Akizungumza katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya, mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema kuwa kama Marekani itajaribu kuingilia kati vita vya Irani na Israel, basi hii itasababisha kutanuka zaidi kwa mzozo ambao hautakuwa na matokeo chanya kwa upande wowote. Aidha, katika mkutano huo ambao dhumuni lake lilikuwa kujadili hali ya Mashariki ya Kati, mwanadiplomasia huyo Kaja Kallas amesema kwamba nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Ulaya zimekubaliana kwamba Iran haipaswi kumiliki silaha za nyuklia. Ikumbukwe wakati wa shambulizi la kwanza la Israel lililofanywa siku ya Ijumaa lililenga sehemu maalum, hasa kwenye vinu vya silaha za nyuklia vya Iran, ambapo kwa mujibu wa serikali ya Israel inasema kwamba inataka kuona Iran haimiliki silaha za nyuklia, ikidai kuwa umiliki wa nyuklia kwa Iran ni tishio kubwa kwa Israel. Pia ikumbukwe kwamba hapo awali nchi za Umoja wa Ulaya zilikuwa zikipata mafuta na gesi kutoka Urusi, lakini baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine, nchi hizo za Umoja wa Ulaya zilianza kutofautiana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Baada ya kutofautiana kati ya rais wa Urusi bwana Vladimir Putin na mataifa hayo ya magharibi, Urusi ilianza kuwekewa vikwazo mbalimbali kutoka mataifa ya magharibi, na hapo ndipo mataifa hayo ya Umoja wa Ulaya yalipoanza kuhamia katika nchi za Kiarabu kwa ajili ya kupata gesi pamoja na mafuta. Lakini kwa wakati huu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ambapo kuna nchi za Kiarabu, hali si nzuri hata kidogo kufuatia vita vilivyozuka wakati huu kati ya Iran na Israel. Hivyo mataifa hayo ya magharibi yanaomba vita hivyo kumalizika haraka iwezekanavyo ili sije kusababisha anguko kubwa la kiuchumi. Itakumbukwa siku chache zilizopita mwanadiplomasia huyo Kaja Kallas alitangaza nia ya kuongeza vikwazo zaidi kwa Urusi kuhusu suala la gesi na mafuta, lakini kutokana na kuzuka kwa vita vya Iran na Israel, mataifa hayo ya magharibi yanatafuta njia nyingine ili kuepuka anguko la kiuchumi. Mataifa ya magharibi yanatafuta njia mbadala ya kuhakikisha kuwa mataifa hayo hayashuki zaidi kiuchumi, licha ya uchumi wa mataifa hayo ukionekana kushuka. Na ndio maana hata Kaja Kallas anasema kwamba suluhu la vita kati ya Iran na Israel ni mazungumzo ya kidiplomasia tu na wala si vinginevyo. Mfuatiliaji wa Kankono TV, watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza ni nini hasa hatima ya mzozo huo kati ya Iran na Israel, na je, vipi kama mzozo huo utaendelea kudumu zaidi? Kwa upande wao, baadhi ya wachambuzi wa mambo ya siasa na kivita wanasema kwamba mzozo huo hautachukua muda mrefu zaidi, na kama utaendelea kudumu hata zaidi ya wiki mbili, basi Marekani huenda ikaingilia kati mzozo huo kuitetea Israel. Lakini ikumbukwe, kama Marekani itaamua kuitetea Israel, pia kuna mataifa mengine makubwa duniani ambayo nayo bila shaka yataitetea Iran, hali ambayo inaendelea kujenga maswali mengi kwenye vichwa vya watu kwamba kitakwenda kuzaliwa kitu cha aina gani. Je, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Kankono TV unatoa maoni gani kuhusu hiki kinachoendelea kati ya Iran na Israel? Na je, Marekani itaingia vitani dhidi ya Iran? Usisahau kucomment, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili upate taarifa zaidi. Naitwa Ramadhani Fupi.